Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki, na kipindi hiki kina lengo la kutoa elimu juu ya mikopo ya nyumba muda mrefu, yani mortgage. Mina Tagato, James Tagato. Kipindi hiki ni hatua na tunakwenda sehemu tofauti tofauti, na leo mwenyeji wetu ni Azania Bank. Tumefika hapa na tutasikia mengi, lakini kubwa kabisa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Sasa wao watatueleza mengi sana kuhusiana na huduma hii na namna ambavyo wanaitoa, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba unaelewa kile ambacho wanakizungumza, lakini unaichangamkia fursa hii. Kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, lakini pia wakishirikiana na shirika la nyumba la taifa. Moja kwa moja tukielekea kwa mwenyeji wetu, atajitambulisha, na kwa faida sasa ya mtazamaji wangu angependa kufahamu ni nani, lakini pia historia fupi ya Azania Bank nafikiri ingekuwa ni sehemu nzuri ya kuanzia. Mimi ninaitwa Jackson Lohai. Mimi ni manager mwandamizi katika idara ya biashara. Na kwa kuzungumzia historia ya Azania Bank, ilianza mwaka 1995 baada ya sheria kuanza kuruhusu benki kumilikiwa na watu binafsi. Kwa hiyo kuna wazawa ambao walijiunga wakaunganisha benki wakati huo, lakini kitu first deal Bankop. Benki hiyo iliendeshwa, na kufikia mwaka 2000 mabadiliko kadhaa yalifanyika kuingiza shareholders wengine ambao ni mifuko ya pension, ikaanza kuitwa Azania Bankop, lakini baadaye ikawa fully fledged commercial bank, ikaitwa Azania Bank Limited kuanzia mwaka 2004. Kwa hiyo ni benki ambayo imeendeshwa hapa nchini na imekuwa hadi sasa kufikia kuwa na matawi 25 na inaendelea kupanuka nchini. Kuhusiana na mikopo ya nyumba, benki ilianza kutoa mikopo ya nyumba mwaka 2002. Na kwa kipindi chote hicho imekuwa ikitoa mikopo kwa ajili ya kununua, kujenga, kuendeleza au kukarabati nyumba kwa watu mbalimbali. Na benki iliweza kufanya hivyo, tunaweza kusema ni kitendo cha kijasiri, kwa sababu wakati inaanza kufanya hivyo hapa nchini hapa hapakuwa na mfumo ambao ulikuwa unaziwezesha benki kupata funding ya muda mrefu ili kuwezesha kutoa mikopo hiyo. Kwa hiyo imekuwa kuanzia wakati huo ikianza, imekuwa ikitumia amana zilizokuwepo za wateja wake pamoja na mtaji uliowekwa na wawekezaji ili kuweza kufanya biashara hiyo. Wakati TMRC inaanzishwa takriban miaka 6 au 7 baada ya Azania kuanza kutoa mikopo ya nyumba, Azania Bank ilikuwa ni mojawapo kati ya benki kadhaa ambazo zilikuwa za kwanza kuweka hisa katika TMRC. Kwa sababu utaratibu uliokuwepo wa kuanzishwa kwa TMRC ilibidi benki zinunue hisa. Kwa hiyo Azania Bank ilikuwa ni kati ya benki chache za mwanzo ambazo ziliweka hisa, na Azania Bank pia ilikuwa ni benki ya kwanza kuchukua mkopo kutoka TMRC. Sawa, sasa wakati TMRC inaingia na nyinyi tayari mlikuwa mmeshaanza kutoa mikopo ya nyumba muda mrefu, nataka kujua hapa tofauti iko wapi kipindi ambacho mlikuwa mnatoa na hivi sasa ambapo TMRC imeingia. Kuna unafuu wote ambao mmeupata kutoka kwenye kipindi kile ambacho mlikuwa mnafanya wenyewe mkitegemea amana, na sasa hivi ambapo TMRC imeingia sasa inaweka fedha kwenu na nyinyi mnakopesha kwa muda mrefu? Kwa kweli nafuu inaonekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mikopo ya nyumba kwa kawaida ni muda mrefu. Lakini amana za kawaida za wateja ikizidi sana ni kipindi cha mwaka mmoja. Na hizo utakuwa mezi fix, lakini amana nyingine zote za wateja ziko free kwa wateja kuzitumia wakati wote. Sasa kuweza kuchukua mkopo kutoka TMRC ambao unafika mpaka miaka 5 unaleta nafuu kubwa sana, na baada ya miaka 5 ile kuisha kwa kawaida tunaendelea utaratibu wa kurenew ile mikopo. Kwa hiyo kuanzia tumeanza kuchukua kutoka TMRC ambayo ni zaidi karibia miaka 12 sasa, ile mikopo tumekuwa tukiendelea kurenew na vile vile tukiendelea kuongeza mikopo mingine. Sawa. Na mtazamaji nafikiri umesikia kwa uzuri kabisa, tumeanza na historia lakini pia amezungumzia mahusiano yaliyopo kutoka kwenye wakati kipindi kile wakiwa wanatoa mikopo wao wenyewe wakitegemea amana, lakini sasa hivi wanapata pesa kutoka TMRC na unafuu ambao ameuzungumzia hapo. Sasa ni mtengeneza utaratibu gani kuhakikisha kwamba mtu anapata mikopo ya nyumba muda mrefu lakini kwa
kwa unafuu zaidi na kwa uharaka. Tumetengeneza utaratibu ambao ni mrahisi sana. Na wateja wanaweza kupenda kupata huduma hizi kutoka katika matawi yetu yoyote. Iwe ni Tunduma, iwe ni Mbeya, iwe ni Moshi au popote basi mteja alipo kwenye tawi letu anaweza kwenda kupata huduma. Lakini pia taarifa mbalimbali za upatikanaji wa mikopo na masharti yake au taratibu zake ziko katika tovuti yetu. Na pia mara kwa mara huwa tunatumia pia mitandao yetu, mtandao wa kijamii katika kurasa zetu za Instagram na Twitter kutoa dondoo mbalimbali juu ya mikopo ya nyumba. Lakini kuelezea sasa utaratibu wenyewe wa upatikanaji wa mikopo ya nyumba. Kwanza mtu anapaswa kuwa na hati. Kwa yule ambaye labda tunasema sasa anajenga vigezo sasa. Vigezo. Tunakuwa kwenye vigezo. Kwamba kama mtu anataka kujenga nyumba awe na kiwanja chenye hati ambayo iko katika jina lake. Alafu awe na vyanzo vya mapato vinavyoweza kuthibitika ambavyo atatuonesha. Sasa sisi tutaangalia gharama zile za ujenzi na kuzilinganisha na kipato chake kuweza kuona huyu malipo yake ya kila mwezi anaweza akawa kiasi gani. Na je, kiwango hiki cha kipato chake kinatosheleza yeye kulipa na kubakia na kiwango ambacho kiutaratibu kinatakiwa theluthi moja ya kipato cha mtu aweze kubaki nacho kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini pia huyu atahitaji kutuletea michoro kwa maana ya ramani ambazo zitakuwa zimegongwa muhuri na msanifu majengo aliyesajiliwa. Atapaswa kutuletea makadirio ya majenzi ambayo atakuwa ametengenezwa na mkadiriaji majenzi aliyesajiliwa. Anapaswa pia kuwa amepata kibali cha ujenzi kutoka halmashauri husika. Mtu atakapokuwa amekamilisha hayo, basi yakifika kwa watu wetu watayafanyia kazi na ndani ya muda mfupi tu tutakuwa tumekamilisha. Tukipata mkopo ule ukiwa umepitishwa na management, tunakwenda katika hatua ya kusajili hati ili iweze kuingia ndani ya dhamana ya benki. Na baada ya hapo tunaanza kutoa mkopo ambao kwa ujenzi ule mkopo unatoka kwa awamu ili kuhakikisha kwamba tunalinda kuhakikisha kwamba fedha za wale walioweka amana pamoja na fedha za TMRC zinakuwa salama. Sasa tunafahamu kwa jamii yetu pia imezungukwa na watu wenye matabaka tofauti tofauti. Nikiwa nazungumzia matabaka hapa nazungumzia wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyakazi waajiliwa. Azania Bank inajihusisha na watu wa namna gani na watu gani hasa wanaweza kunufaika na hii mikopo? Sisi hatubagui mtu kwa kipato chake. Tunachoangalia ni kwamba mkopo anaochukua kipato chake kitamtosheleza kuweza kulipa. Na kile kipato inabidi tukithibitisha kwamba kweli kipo. Vile vile hatubagui kwamba huyu ameajiriwa au huyu amejiajiri. Tunachokitazama ni kwamba hata kwa yule aliyejiajiri kweli tunaweza kuthibitisha kipato chake na kwamba kweli anaweza kupitisha benki. Lakini pia jambo lingine ambalo tunaliangalia ni kwamba hapa tunajenga mahusiano na ni mahusiano ya muda mrefu. Kwa hiyo tunapenda na tunatengeneza mazingira ambayo yule anayekopa kwetu basi ni vyema akawa anaitumia benki yetu, hata kama ni kwa biashara basi mapato yake yawe yanapita hapa ili kuweza kurahisisha ule urejeshaji, lakini pia kuweka ukaribu wa mawasiliano wa mara kwa mara kati ya benki na mteja. Na mtazamaji wa kipindi hiki maalum, katika vitu ambavyo amevizungumza hapa ni kwamba yeyote yule anaweza kunufaika na mikopo ya nyumba muda mrefu, yani mortgage kutoka Azania Bank. Yani uwe mfanyabiashara, uwe mjasiriamali, mfanyakazi ama uwe umejiajiri unaweza kunufaika na mikopo. Sasa twende kwenye break fupi, alafu tukirejea hapa tutakuja kuzungumza mengi na naamini mengi utavuna kutokea hapa. Na mtazamaji, karibu tena na tumerejea katika kipindi chetu maalum kikiwa na lengo la kutoa elimu juu ya mikopo ya nyumba muda mrefu. Na tuko na Jackson Lohaya. Na Jackson, labda tuzungumzie hizi taasisi mbili sasa, TMRC pamoja na NHC. Mahusiano yenu yakoje katika hawa, kwa sababu ndio wadau wakuu na wazuri kabisa na wakubwa pengine katika mikopo ya nyumba muda mrefu. Mahusiano yenu yakoje kati ya TMRC na NHC kuhakikisha kwamba mnatoa mikopo ya nyumba muda mrefu ni mortgage? Shirika la nyumba la taifa yani NHC lilianza miradi ya ujenzi wa nyumba mbalimbali katika mikoa kadhaa hapa nchini, nafikiri kwenye miaka ya 2010 hivi au kabla kidogo ya hapo.
Nasi tuliingia nao mkataba shirika la nyumba la taifa ili kuweza kukopesha wanaonunua zile nyumba. Kwa hiyo tuna makubaliano ambayo yanawezesha utaratibu kufanyika. Kumbuka kwamba wakati NHC wanajenga nyumba zile zinakuwa nyingi ziko ndani ya hati moja. Kisha baada ya kuziuza ndio wanafanya utaratibu wa kugawa kila moja apate kitu kinaitwa subtitle. Sasa sisi tumekubaliana na NHC kwamba tunaweza tukapokea barua ya uthibitisho au tunaita letter of undertaking kwamba hati itakapokuwa tayari NHC watatupatia kwa wale ambao tutakuwa tumewakopesha. Kwa hiyo tulitengeneza utaratibu huo na tumeweza kukopesha watu wengi sana ambao wamenunua nyumba hizo. Baadhi ya project kuna Mindu, Panga, Dar es Salaam, kuna Meru, Arusha, kuna Medeli, Dodoma, kuna Victoria, Dar es Salaam na nyinginezo nyingi sana. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumeshiriki pamoja na National Housing katika kuwapatia makazi bora wa Tanzania. Lakini pia ikitokea sasa mteja ameipenda nyumba kutoka shirika la nyumba la taifa, huwa mnafanyaje? Ni nyinyi na National Housing ndo mnakaa chini sasa na kuanza kuangalia mikakati, ama inambidi mteja sasa ndio aje moja kwa moja na aonyesheni nyumba anayohitaji ni hii? Yaani mchakato unakuwaje mpaka mtu akapata nyumba? Utaratibu unaanzia pale katika kuchagua nyumba. Mtu mteja atakwenda kwanza National Housing na kuchagua nyumba anayotaka kununua. Watampa bei. Iwapo atasema na kweli anataka kuinunua, kuna fomu zao watajaza, kisha watampa barua ya toleo au offer kwamba tunakupa ofa ya kununua nyumba, bei yake ni kiasi fulani. Sasa yeye akija kwetu na ile barua na vile vigezo vingine ambavyo mwanzo nilivieleza vya kuonyesha vyanzo vyake vya mapato, sasa sisi tutaangalia utaratibu gani au namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kumkopesha. Na tukimkopesha, basi sisi moja kwa moja tunalipa ile bei ya manunuzi kwa shirika la nyumba la taifa, alafu tunakuwa tumeingia mkataba na huyu mnunuzi sasa ili yeye aanze kulipa kila mwezi au kwa jinsi ambavyo tutakuwa tumekubaliana. Na kumbuka kwamba tuna muda mrefu kabisa ulipaji ambao unafika miaka 25. Kwa hiyo mtu anaweza kawa katika kipindi cha miaka 25 anaendelea kulipia nyumba yake. Wengine wakifika katikati pia huwa wanaamua kupunguza au kulipa mkopo wote, na azene bank hatumpenalize au hatumfanyi mtu kulipa zaidi kama atakuwa ameamua kulipa kabla. Aha. Na sasa TMRC wao, kwa sababu naamini lengo la TMRC kuja kutoa fedha ilikuwa ni kumfuata mtu mmoja mmoja. Sasa mnapoingia na shirika la nyumba, TMRC wao wanaruhusu hii pia? Kwa sababu hapo mkopaji anakuwa sio shirika la nyumba. Mkopaji ni yule aliyenunua. Kwa hiyo mfaidika wa zile fedha za TMRC anakuwa ni yule aliyenunua nyumba ambaye anakuwa ni mtu mmoja mmoja. Utaratibu wa dhamana sasa kwenu nyinyi Azania Bank ukoje? Utaratibu wa dhamana unaongozwa na sheria ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwenye mwaka 2008 sheria ya kwanza inayosimamia mikopo ya nyumba ilitolewa na Benki Kuu. Sheria hiyo imekwisha kuja kufanywa marekebisho kadhaa baadaye mwaka 2014 na mwaka 2015. Sasa hizi zinasimamia na kuonyesha dhamana inapaswa kwa nini. Kwenye mkopo wa nyumba, dhamana ya msingi ni ile nyumba yenyewe. Na kwa utaratibu, nyumba ile inapaswa kuwa ina thamani ambayo ni si chini ya 125% ya mkopo yenyewe. Lakini vile vile duniani kote katika utoaji wa mikopo ya nyumba, kwa kawaida kuna utaratibu wa yule mnunuzi kuwa na cha kwake ambacho anakitanguliza. Sasa sheria ya hapa nchini kwetu inasema walau kuwe na 10% ya mkopo unaotaka kuchukua. Ya 10% ya thamani au ya bei ya kununua, lazima yule mtu anayenunua achangie. Kwa hii anaweza aidha akaweka benki, tukaweka kama amana, alafu tukamkopesha, au anaweza akalipa advance kwa nyumba anayonunua alafu sisi tukamkopesha 90%. Hiyo iko kwenye utaratibu wa kisheria na duniani kote kuna utaratibu namna hiyo. Pia ni katika kuweka commitment au kuonyesha udhati wa mtu katika kutaka kutimiza umiliki wa nyumba. Kwa sababu Azania Bank mnajihusisha na watu wa ngazi tofauti tofauti, uko wasiwasi pengine mtu akashindwa
kulipa mkopo kutokana na mambo mengine mengi ambayo yanajitokeza. Sisi ni binadamu, mtu anaweza akaugua, akafariki na vitu vingine vya namna hiyo vya ambavyo vinaweza kumpelekea mtu akashindwa. Nyinyi mnaitazamaje hii changamoto na huwa mnafanyaje kama ikitokea? Nikianzia kwenye swala ulozungumzia la kuugua au kufariki. Ikiwa mkopaji wetu yoyote atapoteza maisha kabla ya kumaliza kulipa mkopo wake, tuna utaratibu wa bima ambao tumeweka, ambapo itatokea yule amefariki, basi ile bima italipia mkopo wake uliosalia na familia yake itabaki na nyumba bila usumbufu. Iwapo hiyo pia inakava mtu ambaye amepata ulemavu wa kudumu. Iwapo mtu amepata ulemavu wa kudumu ambao unamfanya anashindwa kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake ya kimaisha, basi kuna bima ambayo itamlipia mkopo wake wote na familia haitabugudhiwa. Lakini kuna wengine ambao wanashindwa kulipa kutokana na sababu nyingine. Hii ndio maana ya kuwepo kwa dhamana. Kwamba dhamana ya mtu inawekwa ili kulinda pale ambapo atakuwa ameshindwa kulipa. Lakini kabla sisi kwenda kufikia kwenye kuitoa dhamana au kuuza dhamana, tunafanya jitihada zote za kuangalia jinsi gani tunaweza kumrejesha huyu mtu katika kurudisha mkopo. Na wengi wameyashuhudia haya. Kwa mfano, mwaka jana kuna watu ambao walipoteza ajira kutokana na changamoto kadhaa, lakini tuliweza kukaa nao tukairekebisha ile mikopo yao, aidha kwa kuongeza muda au kwa kuweka kipindi fulani cha kutokulipa mpaka mambo yao yatakapokuwa yamekaa sawa. Kwa hiyo mpaka sisi tufikie kuuza dhamana, tutakuwa kweli tumehakikisha kwamba hili limeshindikana. Na kwenu pia utaratibu wa kurejesha unakuwa ni kila mwezi au kila wiki au inakuwaje? Sisi tumeweka urahisi kwenye hilo. Mara ya kwanza tunapokutana na mteja wetu na kujaribu kujua vyanzo vyake vya mapato vimekaaje, huwa tunatazama urahisi wa huyu mtu kurejesha mkopo utakuwaje. Kuna watu wengine chanzo chao cha kipato ni kodi mathalan ya nyumba. Huyu yeye anategemea kulipwa kila baada ya miezi 6 au mwaka. Sisi tuta structure mkopo wake ukae kwa namna hiyo. Kuna wengine ni wakulima. Mapato yao yanakuja labda mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunaweka kwa namna ambayo itakuwa rahisi kwake bila kumletea bugudha. Lakini kwa mtu wa mshahara, basi huyu ulipaji wao kawaida ni wa kila mwezi. Sasa kuna hizi nyumba za biashara, nyumba za kupangisha, naamini nikizungumza hivyo unanielewa. Pia hizi nazo mtu anaweza kuzi ombea mkopo wa nyumba muda mrefu. Na mnafanyaje pia katika hizi? Utaratibu wa mortgage au mikopo ya nyumba na unavyotambulika tu duniani kote, hauweki au unganishi humo nyumba za biashara. Na hata TMRC pia hawatakuwa tayari kuchukua dhamana ya nyumba ambayo imejengwa kwa ajili ya biashara. Kwa maana ya lengo la mikopo hii ni kuwasaidia watu kupata kumiliki makazi. Na mpaka sasa hivi sasa Watanzania kiasi gani wamenufaika na mikopo yenu, lakini pia kama ungeweza kututajia pia kiasi mmetumia kiasi gani mpaka kuwanufaisha watu sasa hivi kwa mikopo ya nyumba muda mrefu, yani mortgage? Mpaka sasa hivi tuna Watanzania zaidi ya 700 ambao wamekwisha faidi mikopo yetu ya nyumba, kwa maana ya mikopo ya muda mrefu. Na ambao wamesalia wanaendelea kulipa mpaka sasa hivi tuna wateja kama 400. Lakini kiwango pia ambacho kipo sasa hivi ni kama bilioni 31. Lakini kuanzia tumeanza kutoa mikopo ya nyumba ile mwaka 2002, tuna zaidi ya shilingi bilioni 80 ambazo tumekwisha zitoa kwa ajili ya kuwezesha watu kupata makazi. Bilioni 80 zimeshatolewa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na makazi na bado wanaendelea kufanya hii kazi. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaichukua elimu hii na kuileta kwako, basi wewe uwe na chaguo la kuchagua benki gani utakwenda kuchagua ili uweze kupata mikopo ya nyumba muda mrefu. Lakini tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, nipate kujua sasa ni mikakati ipi mmeiweka kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania zaidi, mnaboresha sekta ya makazi nchini zaidi. Asante. Ili kuendelea kuhakikisha kwamba tunatoa zaidi hii mikopo, kwanza tulifanya maboresho ya kuongeza muda wa kurejesha. Awali tulikuwa tuna kipindi cha miaka 15, kwa maana ya kwamba muda mrefu zaidi ambao mtu anaweza kutumia, lakini tumeongeza sasa kufikia
miaka 25. Lakini vile vile tumerahisisha. Wenzetu wengi hawatoi mkopo kwa mtu anayejenga kuanzia mwanzo. Lakini pia sisi hilo tunalifanya. Lakini pia tunatoa elimu kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na vile vile sisi kwa kushirikiana na TMRC vile vile tumeshiriki katika kutoa elimu katika eneo la mikopo ya nyumba. Ya kiasi gani cha juu kabisa ambacho Mtanzania anatakiwa kukifahamu kwamba hiki ndio kiasi ambacho Azania Bank anaweza kufika? Kama nakumbuka nilivyoeleza awali, mikopo yetu tunaitoa pia kwa ajili ya kukarabati na kuendeleza nyumba. Kwa hiyo kwa minajili hiyo hatukuweka kiwango cha chini. Ila kiwango cha juu tulichokiweka ni shilingi milioni 500 ambazo kama nilivyosema awali kipindi cha kulipa ni kipindi chochote ili mradi kisizidi miaka 25. Lakini pia ningependa kudokeza jambo moja kwamba pia tunatoa mikopo kwa Tanzania ambao wako nje ya nchi. Mara kadhaa tumeshiriki makongamano ya Tanzania walioko nje ya nchi. Tumekwenda Marekani, tumekwenda Afrika Kusini, tumekwenda Botswana na nchi nyinginezo ambako Watanzania wako wengi, na tumezungumza na Watanzania. Na tunafurahi kwamba kuna Watanzania ambao wako nje ya nchi, wanafanya kazi nje ya nchi lakini wamenufaika na mikopo yetu, wanamiliki nyumba hapa nyumbani bila tatizo lolote. Nafahamu unapozungumzia mikopo huwa kuna changamoto nyingi sana. Hii mikopo ya nyumba muda mrefu ambayo Azania Bank mnaitoa, changamoto gani hasa huwa mnakutana nazo? Katika utoaji wa mikopo ya nyumba kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Moja ambayo ningependa naiona kama imekuwa sugu kidogo ni utaratibu, muda unaotumika katika kuhamisha umiliki pale ambapo watu wamekuwa wamenunua nyumba kwenye eneo ambalo lina block title. Sasa utaratibu ule mara nyingi unasubiri zile zote ziwe zimenunuliwa, alafu zile unit title zote kwa pamoja wale watu waende walipe tozo mbalimbali za uhamishaji, alafu ndio jina libadilishwe kutoka kwa yule aliyeuza kwenda kwa wale walionunua, alafu tuweze kuja kuregister mortgage kwa jina la Azania. Hilo kidogo limekuwa linachukua muda na mojawapo kati ya changamoto kubwa tunayopata. Changamoto nyingine ni elimu. Tumekuwa tunakutana na wateja baadhi ambao hawajaelimika vyema kujua kwamba wafanye nini ili wao wanarejesha mikopo yao kwa wakati. Lakini pia kuna mambo kama ulipaji wa tozo za ardhi, ulipaji wa bima kila mwanzo wa mwaka. Hizo zimekuwa ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini tunatumia maafisa wetu kokote walipo kuwaelimisha na kuwa karibu na wateja ili waweze kupambana na changamoto hizi. Umezungumzia elimu na sisi pia ni lengo letu ni kutoa elimu. Nikikupa nafasi umuelekeze Mtanzania kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya mikopo ya kawaida ya nyumba na mortgage. Utazitofautishaje hapo? Tofauti kubwa na ya kimsingi kati ya mikopo ya nyumba, yani mortgage, na mikopo mingine, ya kwanza ni kipindi cha ulipaji. Kwa sababu uwekezaji au gharama ya kuwa na nyumba ni kubwa, tofauti na kununua gari, tofauti na kusomesha mtoto. Ndio maana haya mambo mengine, kusomesha na nini, unaweza kutumia mikopo ya muda mfupi. Lakini nyumba ni investment kubwa na inahitaji pesa nyingi, kwa hiyo tofauti iko hapo kwamba unalipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo uhusiano wako na benki unakuwa ni wa miaka mingi sana. Labda nikupe nafasi sasa hivi uzungumze na Mtanzania na umkaribishe katika huduma zenu na umwambie kwa nini aichague Azania Bank katika kuchukua mikopo ya nyumba muda mrefu. Ndugu Mtanzania mwenzangu, mimi ninakukaribisha sana Azania Bank ili uweze kuona uzoefu tulionao tunawezaje kutumia katika kukuwezesha wewe kumiliki au kuboresha au kukarabati au kufanya mabadiliko yoyote katika nyumba yako. Kwa kutumia uzoefu wetu tutalifanya hilo. Utakapoleta maombi yako tutayashughulikia kwa haraka na utakutana na masharti nafuu sana, na hakika utafurahia huduma zetu. Kumbuka kwamba mikopo yote iko covered na bima
na utakuwa salama kabisa kipindi chote ambacho utakuwa unarejesha mkopo wako, na utahudumiwa vizuri katika matawi yetu, na utakutana na wafanyakazi wenye upendo ambao watafurahia kukuhudumia. Karibuni sana Zenia Bank. Naam, sasa hapa ndio tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu, lakini niendelee kukumbusha kwa kipindi hiki ni Hatua. Leo tulikuwa Azania Bank tukizungumza na Jackson Lohai ambaye ni meneja mwandamizi katika kitengo cha biashara, na mengi tumezungumza naye na tumepata faida kubwa sana ya kuelewa kwa upana kabisa kwa nini tuje Azania Bank kunufaika na mikopo ya nyumba muda mrefu, yani mortgage. Kesho itakuwa hatua nyingine, na tutapiga kuelekea sehemu nyingine, na tutakuwa pia tukizungumzia hiyo hiyo elimu ya mikopo ya nyumba muda mrefu. Mimi naitwa Tagato James Tagato, leo nilikuwa Azania Bank, lakini pia niendelee kukumbusha kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye YouTube channel yetu, tufuatilie huko kama TMRC, tunakuwekea taarifa nyingine nyingi. Lakini kipindi hiki kimekujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, yani TMRC, wakishirikiana kwa uzuri kabisa na shirika la nyumba la taifa.